Sura ya 11 Wakorintho wa 2 fungu la 13 mpaka la 15. Maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake, nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Shetani ndiye anayejigeuza geuza aonekane kama malaika wa nuru. Hata watumishi wake wanajigeuza geuza, wanajifanya kana kwamba ni watumishi wa Mungu. Ukiwakuta wanaendesha huduma ya kiroho, unaweza kadhani ni watumishi wa Mungu, wamejigeuza tu. Yesu alituonya tujihadhari na Wakristo wa uongo. Anasema kwa nje wanaonekana wamevaa vazi la ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Hali kadhalika shetani ndivyo alivyo, anajionyesha ni malaika wa nuru, mtaratibu, mnyenyekevu, lakini huyo huyo ni adui mkubwa wa wanadamu. Na ndivyo ilivyo katika siku hizi za mwisho. Tujihadhari na taarifa yoyote ambayo mtu anasema nimeipokea kutoka kwa mtu aliyefufuka. Jihadhari. Mfu hajui neno lolote. Mtazamaji na msikilizaji wetu, ashukuriwe Mungu ambaye mpaka sasa katuweka tukiwa hai, lakini pia tukiwa hai tunaendelea kujifunza mambo mengi ambayo yapo katika Biblia. Lakini siku ya leo pia nikualike msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo, ili uweze kuungana nasi katika wakati mwingine na muda huu mwingine ambapo tumekutana tena kama ilivyompendeza Mungu. Lakini naamini kwamba Mungu hajakuweka hapo kwa makosa, amekuweka kwa makusudi ili uweze kujifunza kile ambacho unatakiwa kujifunza na mwisho wa siku kuweze kubadili maisha yako. Lakini kualike tu chukua muda huu hapa ambao ni takriban saa moja tu pekee ambayo litakufanya siku yako iweze kuwa ni siku ya kujifunza. Lakini mafundisho haya utayapata kutoka kwa mchungaji Emmanuel Mkalinga ambaye hivi sasa atatufundisha maandiko ambayo ameweza kutuandalia. Nini katuandalia leo? Basi kapa kwa hapo uweze kujua kile ambacho ametuandalia, na mwisho wa kipindi hiki basi naamini kuna kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kikakubadili, kikakupa fikra ya kinifu, lakini pia kikakuongezea maarifa katika maisha yako. Lakini kabla hatujaenda kumkaribisha mchungaji aweze kuomba hapa, nikukumbushe tu kwamba utaratibu wetu ni ule ule. Unapokuwa unasikiliza mafundisho haya, basi pia una nafasi ya kuendelea kujifunza zaidi kupitia nambari za simu ambazo zinapita mbele ya TV yako mtazamaji. Lakini pia kwa wale ambao wanatusikiliza sasa hivi ukiwa nyumbani, basi mchungaji hapo baadaye atataja namba zake ili uweze kuzichukua. Lakini kama hii itakusaidia kwa ajili ya kupata huduma zaidi au kwa msaada wa kile ambacho unahitaji ufafanuzi zaidi. Lakini katika nafasi hii niweze kumkaribisha mchungaji aweze kuomba kabla hajaanza kutufundisha mafundisho ya leo. Karibu. Naam, wapendwa wasikilizaji popote mnapotusikiliza kutoka Best FM 90.3 kutoka Nyanda za Juu Kusini, mji wa Rudewa, tuna vipindi ambavyo vitakuwepo kwa muda wa mwezi mzima na zaidi. Kwa hiyo kuanzia sasa ujiweke tayari kwa kando ya redio yako kila siku saa 3:15 mpaka saa 4:15 kusikiliza vipindi vya neno la Mungu. Ninakualika tunapokuja kwenye kipindi hiki cha siku ya leo, tuanze kwa ombi. Popote ulipo, basi jiweke tayari kupata ombi. Tuombe. Mungu wetu, Baba wa mbinguni uliyetuumba, unayetuona kila mahali tulipo, kila mtoto wako aliposimama na anapokaa kusikiliza neno lako, basi Baba mjalie Roho wako Mtakatifu, nami pia hapa nipatie maneno kutoka mbinguni
ambayo yatawagusa watu wako wapate kutoka katika mitego ya yule mwovu. Tunajiweka mikononi mwako katika jina lake Yesu. Amen. Amen. Tumekuwa na muendelezo wa kujifunza mtu anapokufa mwisho wake inakuwa ni nini? Na leo tunakwenda kuendeleza lile tuliloanza nalo kwamba roho ya marehemu inapokuwa imemtoka inaenda wapi. Kama wengine wanavyofikiria kwamba kama alikuwa mwema inahamia peponi na kama alikuwa muovu inaenda kuzimuni kupata mateso, ndivyo imani ya wengi ambavyo wameipokea kutokana na malezi waliokulia na eneo walilokulia. Inawezekana ndio imani iliyoenea mahali pale na imetuathiri mahali pengi, hata Tanzania nzima hii utakuta hata vyombo vya habari vinasema basi Mungu aiweke mahali pema peponi roho ya marehemu. Kwa hiyo ni kama mapokeo ya jamii yote ambayo inatuzunguka, lakini Biblia haiendi na watu wanavyofikiria na wanavyoona na wanavyoamini. Biblia ikiwa ni neno la Mungu, Mungu anatuambia kuhusu roho za marehemu kwamba miili yao inaoza na roho zao ambao ni pumzi inapotea. Na Mungu anasema kwamba siku moja watafufuliwa, watarudishiwa pumzi ya uhai, watafufuliwa. Alafu ndipo wapate ijara au malipo ya kazi zao zote walizozitenda katika maisha. Siku ya leo ni muendelezo wa somo linalosema mtu anapokufa hawezi kuwepo tena, hajui neno lolote, hana kumbukumbu, mawazo yake yamepotea. Sasa swali, mbona kwenye makaburi watu wanakutana na mizimu? Wanakutana na roho za watu waliokufa, wamekaa kwenye makaburi. Na wakati mwingine wanasikia sauti zao hata usingizini. Utakuta mtu anamwambia mtoto wake, anasema mwanangu niliacha hela mahali fulani na nimekuachia zikusaidia katika maisha, ziko shilingi kadhaa. Na kweli anakwenda kuangalia ile sehemu na zikuta zile pesa. Sasa hizo roho za marehemu zinatoka wapi? Na wengine wamekutana nazo makaburini zikiwa zimekaa juu ya makaburi, alafu zinawapungia mikono na watu wanakimbia wamekutana na watu waliokufa. Na wengine wanasikia sauti za ndugu zao, na wakati mwingine wanawaachia watu vyakula kwenye vyombo, alafu vile vyombo wanakuta usiku vinapiga kelele na chakula kimetoweka, watu wamekula. Na inaaminika kwamba ni marehemu wamekula. Na wakati mwingine hata wanasikia sauti kwamba kaburi langu ninanyeshewa mvua, hamjanitengenezea kaburi. Kwa hiyo ninaomba mufanye haraka sana, kwa sababu wenzangu wananishangaa kwamba sikuwa na watoto. Kwa hiyo watu wanachangishana pesa, watu wanakwenda kutengeneza kaburi, wanaliweka sementi na marumaru na kuonyesha kwamba wamemheshimu marehemu. Lakini Biblia hayo yote hayana maana, kwa sababu mtu aliyekufa hajui neno lolote. Leo tunakwenda kuangalia mizimu ni kitu gani. Imani ya kuamini kwamba mtu anapokufa anakwenda mahali fulani na anakuwa hai roho yake haijaanza siku hizi, imeanza miaka mingi. Na sasa tunakwenda kuangalia katika Biblia watu ambao walikuwa wanafanya mambo haya. Hebu tuangalie katika kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 28 fungu lile la 3, tutasoma hadi la 20. Kuna kisa hapo ambacho kinahusu mtu aliyeonana na mizimu, na kisa hicho kimeandikwa ndani ya Biblia na Biblia itatuambia wazi sasa hiyo mizimu ilikuwa ni nini. Utaanza kusoma msomaji, Samueli 28 fungu la 3. Samueli ya kwanza 28 fungu la 3 hadi la 20. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika, wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Israeli wote, nao wakapiga hema katika Gibloa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu.
wala kwa ndoto, wala kwa urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi nipate kumuendea na kuuliza kwake. Watumishi wake akamwambia, tazama yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye. Wakamfikiria yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika inji. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu, na yule mwanamke akamwambia Sauli akisema, mbona umenidanganya kwa kuwa wewe ndiwe Sauli? Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika inji. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka na amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka inchi akasujudia. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekuralulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yani Daudi. Kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana wala hukumtimizia hasira yake juu yake ya Amaleki, kwa sababu hii Bwana amekutenda hili leo. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti. Hata na kesho wewe na wanao mtakuwa pamoja nami. Tena Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mikononi mwa Wafilisti. Fungu la 20. Mara Sauli akaanguka chini kifudifudi, kifurifuri, akaingiwa na hofu kuu kwa sababu ya maneno hayo ya Samueli, wala hakuwa na nguvu yoyote, kwa maana hakula chakula mchana kutwa wala siku kucha. Biblia inajieleza vizuri kwamba yule hakuwa Samueli halisi. Moja, Biblia inaeleza kwamba Samueli alishakufa, na Biblia yenyewe imesema mtu akifa anarudi mavumbini. Kwa hiyo hakuwa Samueli. Pili, Biblia inaeleza huyu ambaye anamtoa Samueli ni mwanamke mwenye pepo. Maana yake ni mwanamke wa shetani. Kwa hiyo shetani hawezi kumtoa mtumishi wa Mungu, wala hawezi kumtoa Mungu. Shetani hana mamlaka juu ya malaika watakatifu wala juu ya waliokufa watakatifu. Hana mamlaka. Kwa maana hiyo yule ambaye alionekana hakuwa Samueli. Tutazidi kujifunza kwamba alikuwa nani. Alafu huyo huyo Sauli alikuwa tayari amefanya operation. Amewafagilia mbali wenye pepo, wanawake watambuzi ambao wanabashiri. Aliwaua na kuwaondoa katika taifa la Israeli. Sasa huyu mwanamke ameenda mbali kujificha asije akauawa na Sauli. Maana yake Sauli alikuwa mara ya kwanza mcha Mungu, hakubaliani na watu wenye mapepo. Lakini kwa sababu ameachwa na Mungu, ndipo anamtafuta mtu mwenye pepo. Maana yake kwa kuwa ameachwa na Mungu, sasa anaenda kwa shetani. Maana yake shetani ndiye mwenye mamlaka sasa ya kumjibu aliyeachwa na Mungu. Kwa hiyo hapo tu ukifikiria unagundua kwamba yule hakuwa Samueli. Kwa sababu Samueli alikuwa nabii wa Mungu. Na Samueli hakutawaliwa na shetani wala na mapepo. Kwa hiyo Mungu
ambaye alimwaja Samueli afe hawezi kumfufua kuja kumujibia mtu muasi. Sauli alikuwa ameasi. Sasa tuangalie kwa nini Sauli mara ya kwanza alikuwa amewaondoa wenye pepo. Tunasoma Torati 18 fungu la 9 mpaka 14. Kwa nini mara ya kwanza Sauli aliwaua wenye pepo na wakakimbia mpaka huyu mwanamke mchawi na ameenda kujificha huko Endori? Kulikuwa na nini mpaka akawafukuza? Torati 18 fungu la 9 mpaka 14. Utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala sionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakao wamiliki huwasikilize wanaoshika nyakati mbaya. Huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao. Bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Mungu akubariki sana msomaji. Biblia iko wazi. Katika Torati Mungu alikataza watu wake wasiende kwa mtu yeyote mwenye pepo, wala anayebashiri, wala anayepiga bao, wala mtu anayewaomba wafu. Akasema hawa wote wanaofanya mambo hayo ni machukizo kwa Bwana. Tunajifunza vitu vingi sana. Watu wa Mungu hawapasi kwenda kwa watu wenye pepo. Kujua amepataje ugonjwa, kujua nani amemuloga, kujua nani ni mchawi wake. Watu wa Mungu hawapasi kwenda kuuliza kwa waganga wa kienyeji kupiga ramli. Wala hawatakiwi kuingia katika nyumba zao, maana wale wanazungukwa na nguvu za shetani. Hilo la kwanza. Jambo la pili, watu wa Mungu hawapaswi kuomba wafu. Hawaruhusiwi. Kwa hiyo ukiona mtu anamuomba mtu aliyekufa, anaenda makaburini, anaenda kuomba mtu aliyekufa, anamtaja jina lake, mbele za Mungu ni machukizo. Huyo mtu anaongozwa na roho ya shetani. Na ndio maana Ibrahimu alikufa hatumuombi, Musa alikufa hatumuombi, wanafunzi wa Yesu wote walikufa, Mariamu aliyemzaa Yesu alikufa, na watu wote mashuhuri waliokufa zamani hatuwezi kuwaomba, maana hawapo, hawajui neno lolote. Kwa hiyo Sauli alikwenda kujiunganisha na shetani. Shetani ambaye anasema mtu hafi anafanana na Mungu, hafi hakika, akajiunga naye. Na shetani ndiye aliyejitokeza mbele ya Sauli na kumwambia uongo. Alimwambia yale yale ambayo aliyajua kwamba Sauli alishayafanya, na alijua kwamba Samuel amewahi kumuonya. Kwa hiyo akarudia kauli zile zile za Samuel, kwa sababu wakati wote tunatembea na malaika za shetani. Kwa hiyo wanajua mienendo yetu yote, wanaweza kukupa historia toka umezaliwa mpaka maisha ulikopita kote, historia yako yote. Na ndio maana watu wanashangaa wanapowaendea wachawi na waganga wanaopiga ramli, wanashangaa amejuaje. Unapoingia tu anakuambia jina lako, aha, wewe ni fulani, hey, ninajua unakotoka na shida zako, najua watoto wako, kumbe umetoka naye nyumbani, anakufahamu yote unayoyaongea, mlioongea na mke wako, mlioongea na watoto wako, mlioongea na jirani yako. Wewe unaenda kupiga ramli, wakati yote uliyoyaongea mlikuwa na yule shetani. Sasa shetani akifika tu pale, anapiga mbio, anaingia ndani ya yule mwenye pepo, yule mwenye mizimu, yule anayepiga ramli, anaingia. Kwa hiyo anatoa taarifa yule yule shetani uliyotoka naye nyumbani. Kwa hiyo usijidanganye kwamba eti mpiga ramli ana akili za kujua habari zako. Hapana.
Shetani unalotoka nalo nyumbani kwa hisia zako, linajua zote hisia ulizo nazo na maneno unayosema sema, basi linaenda na mawazo hayo, ndio linaanza kunena ndani ya mtu mganga wa kienyeji, ndani ya mtu mwenye mizimu, ndani ya mtu mwenye pepo. Ni shetani. Na wengi wanajiuliza sasa mashetani yametoka wapi? Ufunuo sura ya 12 fungu la 6 mpaka 9. Ufunuo. Yule mwanamke akakimbia. Ufunuo 12 fungu, samahani. Ufunuo 12 fungu la 7 mpaka 9. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Shetani na malaika zake ndio wanaofanya kazi ya kudanganya watu, wanaojifanya kana kwamba wao ni watu waliokufa zamani. Ni hao hao waliotupwa kutoka mbinguni wanaodanganya watu. Na unaweza ukawa umedanganywa na shetani ukafikiri umekutana na mtu anayejua habari zako. Hapana, ni shetani anayekufahamu sana habari zako zote, na huyo huyo ndiye anaingia ndani ya vinywa vya wale unaokwenda kupata habari kwao. Kwa hiyo ufahamu mapema kwamba wewe unapoondoka kwenda kumtafuta mganga wa kienyeji, kwenda kupigiwa ramli, moja kwa moja umeondoka kwenda kumsikiliza shetani akwambie uongo wake. Shetani alipofukuzwa mbinguni, ni yeye ambaye Biblia inasema alitupwa hapa na malaika zake, audanganyaye ulimwengu wote. Kwa hiyo wote ambao wanadanganywa na waganga wa kienyeji na wapiga ramli na watu wenye mizimu na watu wenye pepo, hao wote wanatumiwa na Ibilisi kudanganya ulimwengu pamoja na shetani wanayemtumikia. Tuelewe kwamba Yesu ametuambia neno lake ni kweli. Mtu akifa hajui neno lolote. Sauti yoyote unayoisikia kutoka kwa mtu aliyekufa ni sauti ya shetani. Ukiona mtu yoyote amekaa kwenye makaburi anafanya vitu vyake, anasema kwamba yeye ni babu au ni bibi aliyekufa, ujue unaongea na shetani. Na wote ambao wana imani na shetani, kwa wana imani kwamba mtu anapokufa anarudi kuishi mahali fulani, hao wote wanakuwa mateka wa Ibilisi kudanganywa kirahisi. Lakini siku zote kumbuka, neno la Mungu haliwezi kusema uongo. Utakufa hakika na mavumbini utarudi, kwa sababu wewe ni mavumbi nawe mavumbini utarudi. Kwa hiyo mfu hajui neno lolote. Wanaokuambia habari zozote ni mashetani. Mtu yeyote anayekuambia kwamba ndugu yako anajua neno lolote na anaweza akakwambia habari zozote, huyo mtu ni shetani. Biblia inaendelea kukazia, napenda turudie fungu moja ambalo hata jana tulisoma, Ayubu 7 fungu la 9. Ayubu 7 fungu la 9. Ayubu 7:9 imeandikwa, kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hata zuka tena kabisa. Yani kama wingu linavyopotea, ndivyo alivyo mtu anayeshuka kaburini, hata zuka tena kabisa. Neno la Mungu limehakikisha kwamba hawezi kurudi. Kwa hiyo Samueli hakurudi, ila mashetani ambayo alikuwa anayamini, ameamini kwamba apate habari kwake huyu Sauli, ndio yaliyomtokea, yakajifanya ni Samueli, lakini hakuwa Samueli. Maana Samueli alikuwa ajui neno lolote kulingana na neno la Mungu ambalo tunaliamini kwamba ndio ukweli. Sasa tunakwenda kuangalia kitu kingine. Biblia haijatuacha bila kutambua kwamba shetani anaweza akajigeuza hivyo. Kitabu cha Wakorinto wa 2 11 sura ya 11 Wakorinto wa 2 fungu la 13
mpaka la 15. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wenyewe, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake, nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Shetani ndiye anayejigeuza geuza aonekane kama malaika wa nuru. Hata watumishi wake wanajigeuza geuza, wanajifanya kana kwamba ni watumishi wa Mungu. Ukiwakuta wanaendesha huduma ya kiroho, unaweza kadhani ni watumishi wa Mungu, wamejigeuza tu. Yesu alituonya tujihadhari na Wakristo wa uongo. Anasema kwa nje wanaonekana wamevaa vazi la ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Hali kadhalika shetani ndivyo alivyo, anajionyesha ni malaika wa nuru, mtaratibu, mnyenyekevu, lakini huyo huyo ni adui mkubwa wa wanadamu. Na ndivyo ilivyo katika siku hizi za mwisho. Tujihadhari na taarifa yoyote ambayo mtu anasema nimeipokea kutoka kwa mtu aliyefufuka. Jihadhari. Mfu hajui neno lolote. Mungu hakutuacha tupotee. Lakini wale ambao hawakubaliani na Biblia, wale ambao sehemu fulani za maandiko ya Biblia hawazipendi kwa sababu hazikubaliani na misimamo yao, hao Mungu ameshatuambia mapema. Wale ambao wanapinga sehemu fulani za maandiko, je, atawaacha wasaidiwe? Tesalonike ya pili, sura ya pili. Tesalonike ya pili, sura ya pili, fungu la 10 hadi la 12. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu atawaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Mungu akikugundua kwamba baadhi ya maandiko hukubaliani nayo, akikugundua huipendi ile kweli ipate kukuokoa, Mungu mwenyewe anaingia kukudanganya. Anaingia udanganyo, tulisoma hata katika Ezekieli. Anaingia mwenyewe, utaki kufuata ukweli. Sasa fuata huo uongo. Tutakwenda kuliona katika Ezekieli. Wale wote ambao wanapingana na maandiko matakatifu, ila wanaamini mafundisho ya viongozi wao, wanakubaliana zaidi na mafundisho ya makanisa yao kuliko ya neno la Mungu, hao watu watakutana na mizimu, na watadhani kwamba wamekutana na malaika kutoka mbinguni. Watakutana na mizimu, watafikiri ni ndugu zao waliokufa. Watasikia sauti ya mizimu, wataamini ni marehemu waliokufa. Kwa nini Mungu anaruhusu hawa wadanganywe? Kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu. Awaletea nguvu ya upotevu waendelee kuamini uongo. Kwa hiyo Sauli aliendelea kuamini uongo kwa sababu alikataa kufuata maagizo ya Mungu, na Mungu akamwacha. Hivyo shetani akamudaka, akamudanganya alivyoweza. Kila mtu aweze kuchukua msimamo na tahadhari kubwa kutoiamini Biblia. Kwa nini watu wanadanganywa? Hawajui maandiko. Kwa nini hawajui maandiko? Hawapendi kusoma Biblia. Kwa nini hawapendi kusoma Biblia? Wanawaamini zaidi viongozi wao kuliko neno la Mungu. Utakuta mtu ameuona ukweli wote na amesadiki kwamba hili ni neno la Mungu, lakini anasema ngoja nikamuulize mchungaji wangu, kwa sababu imani yake iko kwa miungu wanaoitwa mchungaji. Hiyo ni miungu mingine. Maana Mungu wa Biblia hamuamini, inabidi akasadikishwe na Mungu mchungaji. Na Mungu anaposema usiwe na miungu mingine, maana yake usiamini kiumbe yeyote zaidi ya neno lake ambaye ndio Mungu. Chukua msimamo wa kuamini neno la Mungu hata kama hulielewi. Amini hivyo hivyo, ni salama kwako. Sikiliza watu ambao hawapendi maandiko matakatifu kuyaamini, isipokuwa wanapenda kuamini maneno ya viongozi wao, na wanapenda kuwauliza lolote ambalo hata amelisikia hili ni kweli,
lakini anataka akapate ushahidi kwamba hivi mchungaji wangu anasemaje juu ya hili nililolisikia. Ezekieli 14, tuanze fungu la kwanza. Ezekieli 14 fungu la kwanza, tuanze kusoma mpaka nitakaposema basi. Ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia wakaketi mbele yangu, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, watu hawa wametua vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao, na wameweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao. Je, ni laiki yangu niulizwe na wao katika neno lolote? Basi sema nao uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba Israeli atuaye vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake na kumwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu wake sawasawa na wingi wa sanamu zake, ili ni wakamate nyumba ya Israeli kwa mioyo yao wenyewe, kwa sababu wamefarakana nami kwa vinyago vyao. Kwa sababu hiyo uwaambie nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, rudini ninyi mkageuke na kuviacha vinyago vyenu, mkageuze nyuso zenu zisielekee machukizo yenu yote. Kwa maana kila mtu wa nyumba ya Israeli au wa wageni wakao katika Israeli ajitengaye nami na kuvitua vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake, kisha kumwendea nabii na kuniuliza neno kwa ajili ya nafsi yake, mimi Bwana nitamjibu mimi mwenyewe. Nami nitaukaza uso wangu juu ya mtu yule na kumfanya kuwa ajabu, awe ishara na mithali na mithali, nami nitamkatilia mbali asiwe kati ya watu wangu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Na nabii akidanganyika na kusema neno, mimi Bwana nimemdanganya nabii yule, nami nitaunyosha mkono wangu juu yake na kumwangamiza asiwe kati ya watu wangu Israeli. Nao watauchukua uovu wao, uovu wa nabii utakuwa sawasawa na uovu wa yule amwendeaye aulize neno, ili nyumba ya Israeli wasipotee mbali nami, wala wasijitie unajisi tena kwa makosa yao yote, bali wawe watu wangu nami niwe Mungu wao, asema Bwana Mungu. Amina. Kama unawaendea wachungaji ambao wamedanganyika kupata uhakiki wa akili ambacho neno la Bwana limekuonya, ila wewe hutaki kuamini, hutaki kukubaliana na Biblia, ila unataka ukapata uthibitisho kwa mchungaji wako. Biblia inasema, mimi Bwana mwenyewe nitamudanganya yule mchungaji, nitamudanganya yule nabii, akuambie maneno ya kukupotosha kwa sababu hukubaliani na Bwana, umemwacha Bwana. Bwana amesema juu ya wafu, hutaki kukubali. Bwana amesema kuhusu mashetani yanayodanganya watu, hutaki kumkubali Bwana. Halafu nataka ushahidi wa viongozi wako wa dini. Mungu mwenyewe ataendelea kukupotosha ili uangamie, maana umekataa kumtii Bwana. Neno la Mungu ndio Bwana. Hii ni barua ya Mungu kwa mwanadamu. Sasa unaikataa barua ya Mungu, unaamini wanadamu, umedanganyika na Bwana, atakuacha udanganyike. Mungu akubariki ndugu yangu unapotafakari maneno haya. Mizimu ambayo inanena makaburini, inayonena mahali pengine ambapo watu wanasikia sauti za watu waliokufa, wala si watu waliokufa, isipokuwa ni malaika za shetani. Ufahamu ya kwamba shetani ndiye aliyeleta uongo kwamba mwanadamu akifa anakuwa mjanja, anakuwa sawa na Mungu, anaenda kufanana naye, kitu ambacho hakiwezekani. Mwanadamu tangu umemwasi Mungu hajawahi kufanana naye, ila amezidi kuharibika na kufanana na shetani. Kwa hiyo hatuwezi kufanana na Mungu ikiwa tutamwasi Mungu. Mungu aweze kukubariki msikilizaji wangu, nipende kukualika usikilize namba zangu za simu, pale ambapo utahitaji kuuliza swali, pale ambapo utakuwa unahitaji kujua mengi zaidi utanipigia. Namba zangu za simu Voda, mtandao wa Voda ni 0756. Chukua kalamu na karatasi au chukua simu yako inakili mara moja, 0756 1419
72. Narudia kwa haraka 0756 14 19 72. Namba ya Airtel ni 0786 513 293. 0786 88 513 293. Ninakuja mtandao wa Tigo, wale wanaotumia Tigo ni 0657 88 96 70. Narudia 0657 88 96 70. Mwisho 70. Ni washukuru wasikilizaji wangu popote mnaponisikiliza na wale ambao mnaangalia kwenye video. Utakapopata namba hizi kama una swali au unataka kupata ufahamu zaidi, basi tutawasiliana. Mungu akubariki msikilizaji wangu. Kwa kufunga kipindi hiki, ninawaalika tena kama tulivyoanza kwa sala, basi tumaliza kwa sala tena, tufumbe macho tupate kuomba. Mungu wetu Baba wa mbinguni, rafiki unayetupenda, tunakushukuru kwa sababu umetupatia neno lako liwe kinga dhidi ya maovu na madanganyifu yote ya yule ibilisi na mawakala wake. Tupatie imani ndani ya neno lako, tutegemee neno lako zaidi kuliko kuamini maneno ya watu wanaoishi duniani. Tunakusihi kwamba uendelee kutupatia uzima na afya, tuendelee kujifunza neno lako kesho tutakapoendelea na vipindi hivi tena, katika jina lake Yesu. Amen. Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni, anakuja.